Salamu kutokea hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Tangia mwaka 1977 Chama cha Mapinduzi CCM kimeendelea kuiongoza Tanzania, na hiyo ni takriban nusu karne, wakieleza kufanikiwa katika haki za kisiasa, maendeleo mbalimbali katika maeneo tofauti. Lakini mbali na hayo yote, wameendelea kukabiliwa na maswali makali yanayowahoji kuhusiana na haki za kisiasa, mustakabali wa demokrasia pamoja na haki za binadamu. Hii leo tutaketi na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Steven Wasira. Tutamuuliza maswali mbalimbali, lakini kubwa ni upi hasa mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tutauliza, je, Chama cha Mapinduzi kinajiridhisha na hali ya kisiasa iliyopo hivi sasa nchini? Karibu katika haya mahojiano maalum kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW. Makamu mwenyekiti, mijadala mbalimbali ambayo imeendelea kuzungumzwa hapa nchini, hasa wakielekeza wengine wakienda mbali kabisa kusema kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aachiliwe huru. Lakini hapo tunarudi kwamba nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa katiba, lakini vile vile utawala wa sheria. Kwa kufanya hivyo, haielekezi kwamba sasa pengine ikapeleka wananchi wakaamini kwamba mahakama zetu sasa zinashikiliwa ama zinaongozwa, tukirudia kwamba ni utawala wa sheria. Sasa ngoto kwanza, unajua watu wana midomo na midomo ina kazi mbili, tukula na kusema. Ndio. Sasa huwezi ukawazuia kusema, lakini na mimi naweza nikatumia mdomo wangu katika kusahihisha na kuweka maelezo ya chama hiki ili tuelewe hasa tunafanya nini. Jambo linalozungumzwa sana hapa linazungumzwa ni maridhiano. Na sisi tunakubali kuridhiana. Kwanza, maridhiano ni sera yetu sisi ya Chama cha Mapinduzi. Sababu Rais Samia ni mwenyekiti wa chama, na unakumbuka aliwahi kuasisi kitu kinaitwa Foara. Wakati ule tulikuwa na matatizo tofauti. Wakati anaingia madarakani tulikuwa na maneno hapa ya vyama vinasema havitendewi haki, havipewi haki ya kufanya kazi zao za kisiasa. Tulikuwa na waandishi wa habari wanasema wapewi nafasi ya kuandika habari, wanaminywa. Kwa hiyo demokrasia inaminywa. Rais Samia alizungumza na wanahabari, alizungumza na vyama, aliunda kitu kinaitwa kikosi kazi kwa ajili ya kutafuta suluhu ya mambo yaliyokuwa kwa wakati ule, na ilifanya kazi. Kikosi kazi kilifanya kazi nzuri na kilitoa maelekezo mawili. Yako mambo mengi, lakini wakasisitiza mambo mawili. Moja, walisema turekebishe sheria za uchaguzi. Ziko 3: sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya tume ya uchaguzi, na sheria ya vyama vya siasa. Lakini ikasema vile vile kwamba kuna hoja inahusu katiba. Katiba izungumzwe baada ya uchaguzi, kwa sababu muda uliokuwa hapo pale ulikuwa mfupi. Ukianza kuzungumza huwezi kumaliza. Kwa hiyo uchaguzi ulikuwa lazima usimamiwe na katiba ambayo haijawa tayari. Hayo ndio yalikuwa mawazo, na yote yakafanywa kazi. Sheria 3 za uchaguzi karekebishwa na bunge, na wananchi wengi sana, vyama vyote pamoja na Chadema unaoisema, walienda kwenye bunge na wakatoa maoni. Lakini kwa mujibu wa katiba na sheria, bunge ndio linatunga sheria. Kwa yale yanayoingizwa kwenye sheria ndio yanakuwa sheria. Sasa huwezi kulilazimisha bunge litunge sheria unayotaka wewe. Hata mimi pamoja na makamu wangu wa mwenyekiti, bunge siwezi kuliamrisha litunge sheria ninayotaka mimi, haiwezekani. Kwa hiyo ikatungwa hizo sheria. Tumeingia kwenye uchaguzi. Wenzetu wa Chadema wakakataa kushiriki uchaguzi. Huko nje, huko DW, wao wanasema tuliwazuia kuchagua kuingia. Sio kweli hata kidogo. Hakuna chama kilichozuiwa kuingia kwenye uchaguzi, lakini wenyewe walikataa kuingia. Wanasema no reform, no elections. Lakini ukirudi nyuma mwaka 2015
katiba ambayo tena sheria za uchaguzi za sasa zimerekebishwa vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka 2015, lakini walishinda viti 70 bungeni, na walikuwa kweli chama kikuu cha upinzani. Kwa maana yake, maana siku hizi wanajiita kikuu lakini hawana diwani, hawana mbunge, hata mwenyekiti wa kijiji hawana. Sasa mtakuwa chama kikuu, hakuna kitu. Chama kikuu labda wanasema kikubwa, sijui ukubwa wao wenyewe wanaujua, lakini huwezi kusema kikuu. Maana kikuu ni chama cha upinzani bungeni. Na huku Ujerumani unapajua wanavyo vyama vina wabunge bungeni, ndio maana vinakuwa vyama vya upinzani na ni vyama vikuu vya upinzani. Lakini hapa mambo tofauti. Sasa sisi tumeenda kwenye uchaguzi na wenzetu wakasema no reform no elections. Tulifikiri ni slogan. Lakini baadaye wakati uchaguzi unaendelea, kweli kulitokea ghasia ambazo zilikuwa hazijaanza kushuhudiwa tangu uhuru. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunasema hii ilikuwa bahati mbaya sana kwa nchi yetu, kwa sababu waasisi wa nchi yetu wametuachia misingi: umoja, uhuru. Kwa hiyo uhuru unaweza ukatumika katika kusikiliza maoni, na umoja unaisementi nchi pamoja. Sisi katika Afrika ni mfano mzuri tu wa nchi ambayo watu wake wanaishi pamoja bila kujali tofauti za makabila yao wala dini. Hiyo ndio nchi tuliyorithi na ndio nchi tunayotaka sisi kuiendeleza. Lakini matokeo ya Oktoba yalituvuruga. Yametuvuruga. Kwa unapozungumza juu ya kuridhiana, sisi CCM tunasema tunataka kuridhiana kwa kuleta wadau wote pamoja. Na wadau sio chama kimoja cha siasa. Wadau ni wengi. Kuna vyama vingi. Kuna viongozi wa dini, madhehebu mbalimbali hapa nchini ambayo yote yanazungumza amani. Kwa tunataka kuyashirikisha yote ili mambo yaliyotokea tuyazungumze. Maana tume ilituambia kuna mambo ya siasa, ilituambia kuna mambo ya uchumi, ilituambia kuna mambo ya kijamii, kuna uvunjifu wa maadili. Kwa mfano sasa hivi katika Tanzania kuna watu unaweza ukasoma kwenye mtandao mtu amekufa wanashangilia. Hatukuwa na Tanzania namna hiyo. Lazima tumechanganyikiwa. Hata Ulaya hawashangilii kufa mtu kabisa. Hata wakifa mahasimu wa kisiasa wote mnaenda mnazika, maana huwezi kuadhibu marehemu hata kama angekuwa alitenda mambo ya namna gani. Lakini akisha kufa Mungu ndiye amemchukua. Nyinyi wanadamu ndio bakia mnamhifadhi, basi ndio mnafunga faili yake. Lakini siku hizi kutokana na kuharibika kwa maadili, kupungukiwa kwa uzalendo, mtu anaweza kuposti anatukana na mtu aliyekufa na kusema afadhali umekufa. Ngoto, mimi sijaona mambo namna hiyo tangu nimezaliwa. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alikuja na foara zake zile, Mheshimiwa Makamu, na inaelezwa kwamba Mheshimiwa Rais yeye ndo muumini wa maridhiano kwa kiwango kikubwa sana. Ndiyo. Na hivi sasa tukishuhudia Zanzibar, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, wao na ile suku serikali moja ya kitaifa imekwisha fanyika kwa huku bara, pengine ni nani ambaye anakwamisha hasa maridhiano? Hakuna mtu anakwamisha maridhiano hapo, labda ambao hawayataki. Ndio. Kwa sababu iko tofauti ya kukwamisha na kutoyataka. Kwa mfano, ndio, baada ya miaka hiyo, baada ya matukio yale ya Oktoba, Rais aliunda tume kutafuta chanzo cha matatizo yale. Ndio. Na tume ilikuja na maelezo ya kutosha kabisa. Na ikapendekeza kwamba lazima yafanyike maridhiano. Lakini maridhiano ya nini? Maridhiano ya katiba, demokrasia, katika mfumo wa vyama vingi, swala la tume huru ya uchaguzi. Tuyazungumze, turidhiane. Katika uchumi kuna swala la maisha, kuna ajira kwa vijana. Yote ni mambo yanayozungumzwa. Kwenye jamii kuna
upungufu wa maadili na kushuka kwa uzalendo. Yote ni mambo ya nchi ambayo yanatakiwa yazungumzwe. Na sisi kama nilivyokuambia, sisi msingi wetu hapa ni umoja. Haya mambo ya Oktoba yameleta problem, yametikisa umoja, haya kuuondoa. Maana mzizi ni mkubwa. Unaweza ukatikisa mti na matawi, lakini huwezi kutikisa mizizi. Ndio maana unaona hata baada ya Oktoba Watanzania wanaishi salama tu. Hali imerudi normal kama ilivyokuwa. Lakini yale makovu yapo. Kwa hiyo tunatakiwa tuunganishe watu ili waje pamoja, na makundi yote yawe ya vyama vyote vya siasa au viongozi wa madhehebu ya dini ambao nao wanaongoza watu wale wale, lakini katika mazingira tofauti. Kuna Wakristo hapa, kuna Waislamu, waje pamoja na wameishi pamoja chini ya mfumo huu wa umoja. Lakini sijui kama mimi na sitaki kuwasemea Chadema, lakini wao wanaosema nao wanasema wao hataki maridhiano, na wanafikiri wao ndio tunataka kuridhiana nao. Sasa kupitia kwako na DW niwaambie tu, sitotaka kuridhiana na jamii yote, na Chadema ni sehemu tu ya jamii kama CCM ilivyo sehemu ya jamii. Maana sisi hatuwezi kuwa nchi peke yetu. Sisi tuna wanachama milioni 13, lakini Watanzania wako milioni 60. Na ukichukua wanachama wa vyama vyote vya siasa hawafiki nusu ya Watanzania. Kwa hiyo vyama vya siasa ni sehemu ya taifa, lakini sio taifa lenyewe. Basi wataka watu wanaowakilisha taifa zima, vijana, wazee, watu wa madhehebu, watu wenye hekima zao, tuwaweke pamoja ili tutafute maridhiano ya kudumu kwa ajili ya kuimarisha umoja wa taifa na uhai wa taifa letu. Mheshimiwa Makamu, tumeangalia wengine ndani ya chama wakiwa wanatatua migogoro yao, wakionekana mwanachama ametoka ameenda kuzungumza pengine kwenye vyombo vya habari pasipo, kama ni analalamika, kama hajapitia ndani ya chama wanamchukulia hatua. Kwa mfano Chadema tunaona wakiwaondoa wanachama wao, lakini pia tumeshuhudia Profesa Anna Tibaijuka yeye amezungumza, na kama mwanachama ana nafasi ya kuleta hapa kama anahisi kuna vitu viko sawa, lakini hatujaliona hilo. Labda unalipi la kuzungumza kama makamu mwenyekiti kwa haya ambayo ameyazungumza Profesa Anna Tibaijuka, akielekeza kwamba akimsihi Mheshimiwa Rais amwachilie Tundu Lissu mara moja? Kwanza nikwambie, mimi kama makamu mwenyekiti nilizungumza na Profesa Tibaijuka. Nikamwambia kwamba nchi lazima iendeshwe kwa mujibu wa sheria. Sasa sheria na katiba ya nchi hii, wewe unaipenda au unaichukia, lakini katiba ya nchi hii imeweka mihimili mitatu. Ina bunge, ina serikali na ina mahakama. Kama nilivyokuwa nimesema, hata mimi nikiwa makamu siwezi kulazimisha bunge, hata rais hawezi kulazimisha bunge. Anaweza kuwashawishi wa bunge, lakini hawezi kuwalazimisha. Na mahakama ni zaidi, kwa sababu mahakama ni independent, ni muhimili pekee ambao umepewa mamlaka na katiba wa kutafasiri sheria. Kwa hiyo Tundu Lissu yuko kwenye muhimili wa mahakama, na muhimili ule una utaratibu wake wa kuendesha mashauri, na mara nyingi huwa hatupendi kabisa kujadili kinachoendelea mahakamani, kwa sababu tunataka kuwa bias majaji juu ya maamuzi yao. Kwa hiyo alipozungumza hiyo Profesa Tibaijuka, nilimwambia, lakini wewe msomi na umekaa sana Ulaya na wazungu na wajua, na wenyewe hawaingilii muhimili wa mahakama. Halafu na vyama vyote na wazungu hao na wanatuambia tufanye utawala wa sheria, na utawala wa sheria ni kufuata, ni kuruhusu vyombo hivi kufanya kazi independently. Sasa tena wasomi nikamweleza, lakini alinielewa. Nizungumza naye saa nzima. Labda leo ndio niseme Watanzania wajue nizungumza naye, wana hawa. Na yeye mwenyewe anajua nizungumza naye. Tena si kwa utulivu, hatukuwa tunagombana. Tulikuwa tuna reason. Lakini si kwamba alisema alafu sisi tuseme sasa tumwandikie barua ya kumfukuza. Bwana, hayo mambo sisi hatufanyi. Hayo ni maoni yake. After all, angelikuwa ni mjumbe labda wa halmashauri kuu alafu amejisemea huko, tungemuita. Lakini wewe mwenzetu una platform ya kusemea
Tena mbona umeacha platform ya kusemea, umeenda kusemea huko? Kiasa Tibaijuka hana platform. Platform yake ni mwanachama wa kawaida, ni tawi lake. Sasa kama amekutana huko na waandishi akawaambia alichowaambia, sisi hatuwezi kumfukuza wanachama kwa sababu hiyo. Lakini hao wanaofukuzana, au tunawaachia nao, maana ni namna yao ya kuendesha mambo.